Karibu karibu katika usikuwe na wasiwasi, ukiingia katika patanisho tunakupatanisha. Ati bwanako alifanya nini? Eh, hey, aliosha makwapa na sabuni ya vyombo. Ah ndugu, usijali usijali dada Filomena, hapa tunaunganisha watu, tunaunganisha ndoa zilizovunjika, zile relationship ambazo hazipatani. Enda tu katika Facebook wall yangu, bandika hapo kitu ambacho kinaendelea. Wewe ndio mpatanishaji wa relationship za wenyewe na yako. Yako relationship. Ah, kuna nyamaza, tashwishi kidogo katika studio yako zetu. Inaskata. Kuna tashwishi kidogo katika your relationship, acha kunishika. Kuna tashwishi kidogo katika studio zetu. Your relationship iko na mtetemeko. Na wewe ndio ika kupatanisha na mzee. Unapatanisha nini na hata uwezi pata adabu? Adabu kuipata tu hivi. Ni shida. Wachana kuniambia ukoonea. Kwani una breathe hydrogen? Tunaweza kupatana. Bomoa vinyume, bomoa nyumba yetu. Bomoa! Wacha kata hiyo kitu bwana. Usinishike. Kata hiyo kitu bwana. Kata hiyo kitu bwana. Nini usikii? Kata hiyo kitu. Energy Radio.